Subhanallah. Chakula chote umekimwaga. Bizina, si kila siku waingia ukungwana nini? Mama. Na hili toka wapi? Ah, mmoja wa madaktari wetu ndo alijitolea. Uko sawa? Come to think of it. Mm-hmm. Simjui, sijai kumuona hapa na sisi. Unamaanisha? Baba! Baba! Guya! Yani siku hizi form ni kwamu. Kisha kuna simu imepigwa hapa kutoka hospitali. Wanasema kama kuna mtu yuweza kwenda kusign ili waweze kutoa mwili mochare. Unakiriti mama. Mimi nitawezaji kuondoka hapa nende paka hospitali kuja za fomu wakati baba yuko hai? Siendo kinara yetu mama. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mama, wajua nini? Huu toka. Sivunje uhusiano. Zingatia ni kitu kimoja tu kitafanya utoke hapa. Sema ukweli. Ulihusika vipi kwenye ajali? Tulipopata spray na mask ndani ya gari la bwana na bibi harusi, ile spray tulipeleka lab kwa uchunguzi zaidi. Strong pillow spray. Na inadhihirisha kwamba bwana na bibi harusi walitekwa nyara punde tu walipotoka eneo la harusi. Kwa hivyo kwa hili nitakuachia ufanye kazi yako vilivyo. Na ikiwa huyu ni mshukiwa mkuu, basi sina pingamizi. Achora bibi, achora. Kuna nini? Wewe njoo anguka huyu. Njoo. Bibi. Bizena. Bizena anguka. Mimi nisaidie kumtoa huko ndani. Bibi, bebe ni mweke huko ndani. Bebe, ndio huko ndani. Mama, siwezi kumwacha bizeni kwa hali kama hii mama. Wacha nipeleke tu nyumbani pale mama. Sawa, kama una nyumba yako mpeleke. Lakini kama ni hiyo yako. Jaribu roho uone vile nitakavyokuonesha.